Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Hakika kilimpitia binadamu kipindi katika zama ambacho kwamba hakuwa kitu kinachotajwa. Hakika sisi tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai iliyochanganyika, tumfanyie mtihani. Kwa hivyo tukamfanya mwenye kusikia, mwenye kuona. Hakika sisi tumembainishia njia, ama ni mwenye kushukuru au mwenye kukufuru. Hakika sisi tumewaandalia makafiri minyororo na pingu na moto mkali. Hakika watu wema watakunywa katika vinywaji vilivyochanganyika na kafuri. Ni chemchem watakoinywa waja wa Mwenyezi Mungu wakiifanya imiminike kwa wingi. Wanatimiza ahadi na wanaiogopa siku ambayo shari yake inaenea sana. Na huwalisha chakula juu ya kukipenda kwake maskini na yatima na wafungwa. Hakika sisi tunakulisheni kwa wajihi wa Mwenyezi Mungu, hatutaki kwenu malipo wala shukrani. Hakika sisi tunaiogopa kwa Mola wetu mlezi hiyo siku yenye shida na taabu. Basi Mwenyezi Mungu atawalinda na shari ya siku hiyo, na atawakutanisha na raha na furaha. Na atawajaza bustani za peponi na maguo ya hariri kwa vile walivyosubiri. Humo wategemea juu ya viti vya enzi, hawataona humo jua kali wala baridi kali. Na vivuli vyake vitakuwa karibu yao, na mashada ya matunda yataning'inia mpaka chini. Na watapitishiwa vyombo vya fedha na vikombe vya vigae. Vya fedha safi kama kioo wamevipima kwa vipimo. Na humo watanyweshwa kinywaji kilichochanganyika na tangawizi. Hiyo ni chemchem iliyo humo inaitwa salsabil. Na watawazungukia kuwatumikia wavulana wasiopevuka, ukiwaona utawafikiri ni lulu zilizotawanywa. Na utakapoyaona utakuwa umeona neema na ufalme mkubwa. Juu yao zipo nguo za hariri laini za kijani kibichi na hariri nzito ya atlasi. Na watavikwa vikuku vya fedha, na Mola wao mlezi atawanywesha kinywaji safi kabisa. Hakika haya ni malipo yenu na juhudi zenu zimekubaliwa. Suratul Insan imeteremka Madina. Sura hii imekusanya maneno juu ya kuumbwa kwa binadamu na kujaribiwa kwake, na kutayarishwa kwake aweze kumshukuru Mwenyezi Mungu au kumkufuru. Na imekusanya mazungumzo juu ya malipo ya makafir, na imefafanua neema alizowafadhili Mwenyezi Mungu waumini, kisha ikageukia kusema na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na kumtajia alivyoneemeshwa kwa kuteremshiwa Qur'an, na ikamuamrisha asubiri na adumu katika utiifu. Na sura inawaonya wanaoipenda dunia wakaifadhilisha kuliko akhera, na ikasimulia kwa mawaidha ya aya hizi, na ikahusisha kunafiika kwazo pindi akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu, na ikazifanya rehma za Mwenyezi Mungu na adhabu zake kuwa zinategemea hukumu yake na pendo lake. Hakika kimempitia mwanadamu kipindi cha zama kabla hajapuliziwa roho, naye hata bado hakuwa ni kitu cha kutajika kwa jina lake, wala hajulikani nini atakuwa. Hakika sisi tumemuumba mwanadamu naye ana sifa namna mbalimbali, kwa ajili ya kumtia mtihanini majaribioni baadaye. Kwa hivyo tukamjalia awe anasikia na anaona, ili apate kuzisikia aya na azione ishara. Hakika sisi tumembainishia njia ya uongofu, ama awe muumini au awe kafiri. Hakika sisi tumewawekea tayari makafiri minyororo kuwafungia miguu yao, pingu za kuwafungia mikono na shingo, na moto unaowaka. Hakika waliokuwa kweli katika imani yao watakunywa mvinyo iliyochanganywa na maji ya kafuri. Hiyo ni chemchemu wanayoinywa waja wa Mwenyezi Mungu, na wanaipitisha watakapo kwa sahada. Wanatekeleza aliyowajibikia, na wanaihofu siku kubwa hiyo ambayo madhara yake yataenea kote kote. Na huwalisha chakula mafakiri wasioweza kazi, na watoto waliofiwa na wazee wao, na wafungwa wasiomiliki kitu, ijapokuwa wao wenyewe hao watoaji wanakipenda hicho wanachokitoa,
na wanakinitajia, na hujiambia nafsi zao, hakika sisi tunakulisheni kwa ajili ya kutaka thawabu za Mwenyezi Mungu, sisi hatutaki kwenu malipo au zawadi, wala hatutaki kushukuriwa na kusifiwa. Hakika sisi tuna hofu kwa Mola wetu mlezi hiyo siku ya kumletea msiba atakayekuwapo siku hiyo, na siku ya watu kukunja nyuso zao na vipaji vyao. Basi Mwenyezi Mungu akawalinda na shida za siku hiyo, na badala ya mkunjo wa wenye maasi akawapa nyuso za kupendeza na ukunjufu na furaha katika nyoyo zao, na akawajaza kwa ile subira yao pepo imeni ya furaha, na nguo zake ni hariri laini, wakiegemea huko peponi juu ya makochi, hawaoni joto la jua wana shida ya baridi, na pepo ambayo vivuli vya miti yake vimeenea kote kote, na matunda yake mepesi kuya chuma, na wakiwazungukia watumishi wao kwa bilauri za kunywea zilizofanywa kwa fedha, lakini unaona kiliomo ndani kama kwamba ni kigae, na vinapimwa vinywaji kukadiri wanavyopenda wanywaji, na watu wema upewa kunywa huko peponi mvinyo inayofanana na sharubati ya tangawizi kwa utamu. Hiyo ni kutokana na chemchemi ya peponi inayoitwa sansabili, kwa sababu ya wepesi wa unyonyi wake na uzuri wake. Na watakuwa wanawazunguka vijana ambao hawabadiliki hali yao kwa furaha na sururi. Ukiwaona wanapozunguka kwa wepesi na uchangamfu, utawadhania kwa uzuri wao na usafi wa rangi zao, kama lulu zilizotandazwa mbele yako zinang'ara. Na ukitazama popote katika hiyo pepo, utaona neema kubwa na ufalme uliotanda. Juu yao zipo nguo za hariri nyepesi za kijani na nguo za hariri nzito, na mapambo yao yaliyomo mikononi mwao ni vikuku vya fedha. Na Mola wao mlezi atawanywesha kinywaji kingine kilio safi, hakina uchafu wala najisi. Hakika neema hizi ameziandaa kukulipeni kwa vitendo vyenu, na hizo juhudi zenu duniani zenye kusifika kwa Mwenyezi Mungu, na zinampendeza na zinakubaliwa. Hakika sisi tumekuteremshia Qur'ani kidogo kidogo, basi ngojea hukumu ya Mola wako mlezi, wala usimtii miongoni mwao mwenye dhambi au mwenye kufuru. Na likumbuke jina la Mola wako mlezi asubuhi na jioni, na usiku msujudie yeye, na umtakase usiku wakati mrefu. Kwa hakika watu hawa wanapenda maisha ya kidunia na wanaiacha nyuma yao siku nzito. Sisi tumewaumba na tukavitia nguvu viungo vyao, na tukitaka tutawabadilisha mfano wao wawe badala yao. Hakika haya ni mawaidha, basi anayetaka atashika njia ya kwenda kwa Mola wake mlezi. Wala hamwezi kutaka ila atakapo Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye elimu, mwenye hikima. Humuingiza mtakaye katika rehema yake, na wenye kudhulumu amewawekea adhabu iliyochungu. Hakika sisi kwa rehema yetu na hikima yetu tumekuteremshia wewe Qur'ani kwa njia ya kukutuza moyo wako, na uweze daima kuihifadhi, basi hutoisahau kabisa. Basi subiri uivumilie hikima ya Mola wako mlezi, kwa kuakhirisha kushinda kwako kuwashinda maadui zako, na wewe ukapata mitihani kwa maudhi yao. Wala usiwatii washirikina wengi wa madhambi waliozama katika ukafiri. Na dumisha kumbuka na kumtaja Mola wako mlezi, na swali alfajiri mapema, na dhuhuri, na alasiri jioni, na usiku swali magharibi na isha, na fanya ibada za usiku kwa muda mrefu. Hakika hawa makafiri wanaipenda dunia, na wanaifadhilisha kuliko akhera, na wanaiacha migongoni mwao siku yenye misiba mikubwa na vitisho vikali. Wala wao hawajui nini cha kuwaokoa wao na hayo. Sisi tumewaomba wao, na tumefanya kwa hikma kubwa kwao, na tukitaka tutawateketeza wao, na tutawaleta mfano wa wao badala yao, ambao hao watakuja kumtii Mwenyezi Mungu kinyume na wao. Hakika sura hii ni mawaidha kwa walimwengu wote, basi mwenye kutaka atafuata njia ya imani na uchamungu kwa Mola wake mlezi,
imfikishe kwenye maghfira yake na pepo yake. Wana nyinyi hamwezi kutaka kitu chochote ila wakati anapotaka Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzijua hali zenu, mwenye hikma kwa anayoyataka na atayahiari. Humuingiza mtakaye katika pepo yake. Basi kuingia peponi ni kwa fadhila na rehma Mwenyezi Mungu. Naye amwadhalilisha wenye kudhulumu, amewatengenezea adhabu iliyochungu.